So Yesu Kristo ametupa another time tena. Chini ya neema yake iliyokuu tuweze kuwa na kipindi siku ya leo cha blessing hour. Namshukuru Mungu kwa ajili yako na wewe mshukuru Mungu huko ulipo. Father, in the mighty name of Jesus, tunalitukuza jina lako na tunalihimidi. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa, ambao nasi tumesogea kitini pako tuweze kujifunza, tuweze kupata maarifa, maarifa yatokayo kwako, ili tuweze kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. We glorify your name, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Nakukaribisha katika blessing hour. Wherever you are, maybe uko ofisini, uko nyumbani, uko kwenye biashara, kwenye any location uliopo, you need God. Kwenye eneo lolote lile ambalo upo, unamhitaji Mungu. Mungu ajifunuae na Mungu aliyebeba ishara ya uzinirisho nguvu zake. Katika kipindi hiki cha blessing hour, hizi baraka zitakufikia kwenye any location, kwenye eneo lolote lile ambalo Mungu amekupa kwa ajili ya riziki yako. Ukisoma kwa kitabu cha Mathayo, ukisoma kwa kitabu cha Mathayo 6, kitabu cha Mathayo 6 katika ile sara ya Bwana, ambapo wanafunzi wa Kristo walimwambia Kristo, je, tunaposari tufanyaje? In another way, how can we pray? What the way forward concerning prayers? Wanafunzi wa Kristo Yesu walipomuuliza Kristo that question, ile swali, walikuwa wanataka wapate neema iliyobeba uungu ndani yake. Kwa Kristo akawafundisha wanafunzi wake namna ya kusali. Lakini katika hiyo sala aliyowafundisha, ambayo it is very known prayer, ni ombi ambalo it's very known, ni sala Baba Yetu. Katika Mathayo 6:11, Yesu wakati anawafundisha wanafunzi akasema, utupe leo riziki zetu. Utupe leo riziki zetu. Utupe leo riziki zetu. Riziki ni outcome
ya kile ambacho mtu anawajibika. Na ili mtu aweze kuwajibika, aweze kuona matokeo ya riziki ya kila siku, ni lazima aweze kuwa kwenye location. Ni lazima aweze kuwa kwenye eneo. Eneo ambalo limebeba baraka zake. Na kila mtu ana eneo lake lilobeba baraka zake. Na fighting kubwa, watu wengi wako kwenye maeneo sahihi kabisa, ila nafasi zao unakuta haziko katika target sahihi. Unajua, mtu akiwa analenga shabaha lazima awe na target. Lazima awe na target. Inawezekana ukawa ni mwasibu na ukawa upo kwenye very good location. Let us say uko benki, benki ndo kwenye interest yako ile, ama Mungu amekudesign uwepo kwenye benki. Lakini unajikuta ya kwamba mahali ambako umewekwa pana minya kiwango chako cha riziki yako. Pana minya outcome yako. Unaweka input nyingi, unawajibika ipasavyo, lakini ile output yako unakuta haiko sawa. Kuna watu wanafanya biashara, unajikuta uko kwenye good location, uko kwenye eneo zuri ya biashara, lakini unakuta kile ambacho unakifanya akileta matokeo ambayo they are tangible. Hakuna matokeo ambayo yanashikika. Kuna mtu umesoma paka unajiuliza, nilisoma kwa ajili gani? Kuna mtu umekuwa na mitaji ya biashara, kila ukifanya biashara, biashara zina collapse. Kila ukifanya biashara, biashara zinaanguka. Paka unajiuliza, niliingia kufanya biashara kwa sababu gani? That's why Mungu amenituma na kipindi hiki kinaitwa Blessing Hour, kwamba lazima kuna risaa, sauti ya baraka itakufikia na Mungu ataachilia manifestation, uzilirisho kwa ajili ya riziki zako. Unapowekwa kwenye eneo sahihi, lakini unawekwa katika target ambayo, maeneo ambayo unaenda kuwekwa ni eneo ambalo haliwezi likalenga riziki yako ikatoka katika ule mfumuko ulio sahihi, katika mafuliko yaliyo sahihi ya baraka. Maana there is something wrong somewhere. Na kuna watu ambao wako kwenye wrong location, hawapati riziki zao sahihi. Wako kwenye maeneo ambayo si sahihi na hawapati riziki zao zilizo sahihi. Kuna kitu chenye mashambulizi kwenye maisha yetu kama eneo la riziki zetu. Maeneo yaliyobeba riziki zetu ni maeneo yanayoshambuliwa sana. Maeneo haya yanashambuliwa ili kupoteza baraka zako. Ili ubarikiwe, ni lazima ukae kwenye channel. Na ile channel yako ndio ambayo Mungu anaitumia kupitisha baraka. Adui akitaka akumalize, anachokifanya ni anakutoa kwenye channel ya baraka. Aenda kukuweka kwenye location, aenda kukuweka kwenye eneo ambalo si la channel yako ya baraka. Ili ubarikiwe, ni lazima ufanye kazi. That's why huko kazini muda huu. Ili ubarikiwe, ni lazima uwajibike. And the devil knows, Satan anajua ya kwamba ukishakuwa competent enough kwenye kazi, anajua kabisa riziki yako itakuwa ni kubwa. Praise the Lord. Biblia inasema kwenye Mwanzo 1:4 ya kwamba Mungu wakati anaumba aliweka kila kitu katika hii dunia. Lakini kabla hajaweka kila kitu,
Kuna vitu ambavyo vilitangulia kwenye dunia. Mungu aliumba mbingu na nchi. Alafu Mungu akatengeneza mifumo ya maji. Na dunia nzima ilikuwa ni giza. Mungu akatafuta a location. Kama vile ambavyo wao walitafuta eneo la kazi, Mungu naye alitafuta eneo ambalo akienda akikaa ataweza kufanya kazi ya uumbaji. Kwa Mungu akaenda akaloa Mungu akaenda akakaa juu ya uso wa maji. Loa Mungu alipoenda kukaa kwenye hilo eneo, ndio Mungu akasema na iwe nuru. And then for the first time unamsikia Mungu akitoa voice of authority. Voice of authority. Ukisoma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa tatu, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Haleluya. Mungu akasema. For the first time unasikia sauti ya Mungu katika eneo. Katika eneo ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya riziki yako ya kila siku. Ni lazima uwe una sauti kwenye hilo eneo. Ni lazima riziki yako ibebe sauti. Naposema sauti, sio kushout ya kama mshahara wangu laki tatu, mshahara wangu laki tano, mshahara wangu milioni. No. Naposema voice, sio kama mauzo yangu milioni kumi. No. Naposema voice, maana yake the authority katika eneo lako la kazi. Kuna watu authority imeondolewa. Na authority ilipoondolewa kwenye maeneo ya kazi, kilichojaa kwao ni giza. That's why Mungu amenituma katika eneo lako la kazi, ambaro Roho Mungu anaenda kukaa kwenye hilo eneo, ambaro ni kuna giza. Lazima pawe na nuru. Ili riziki yako ya kila siku iweze kuwa na baraka kwenye maisha yako. Mwaka wa 2024. I don't care. Katika eneo lako la ofisi. Katika previous years umeundergo vitu gani? What I care, there is a God. Yuko Mungu ambaye anaenda kuachilia nuru kwenye eneo lako la kazi. Na nuru ambayo Mungu anaenda kuiachilia sasa, as I speak it right now, nuru ambayo Mungu anaenda kuiachilia kwenye eneo lako la kazi ni nuru ambayo itabadilisha atmosphere yako hapo kazini. Lazima upate riziki yenye baraka. Lazima upate riziki ambayo utaweza kumaliza nayo mwezi na utaweza kufanya saving. Kwenye eneo lako la kazi, you need God power. Once you have God power, unakuwa una security ya Mungu. Ukishakuwa na nguvu za Mungu kwenye eneo lako la kazi, unakuwa una ulinzi wa Mungu. Shakaraba saka. Labo saka baya. Zanda rama sata. Mando kori banda ribada. Mando kori banda ribanda ya. Ili ziki yako iweze kuwa na baraka kwenye maisha yako. We have to clean your work atmosphere.
lazima mazingira yako ya kazi yasafishike. Hear me. Haijalishi giza limetanda kwenye eneo lako la kazi, na haijalishi watu wengine nao wanaona giza kwenye eneo lako la kazi, ila Mungu anaenda kuintervene kwenye eneo lako la kazi. I'm telling you, miezi mitatu kuanzia sasa tutakuwa na a lot of testimonies za watu kupandishwa vitengo vya watu kupandishwa kwenye another level kazini, watu kwenda kwenye another level, watu kupata promotion, watu kupata transfer kwenda kwenye location ambazo ni sahihi kwao, watu kupata very good work, watu kuexpand kwenye biashara, biashara kuongezeka. I feel God. I feel the power of God right now. I feel God. Nasikia nguvu za Mungu zinatiririka kwetu. Nasikia nguvu za Mungu zinatiririka kwetu. Riziki yako inategemea uko wapi. Riziki yako inategemea hapo lipo, pana nuru au pana giza. Mungu alipoumba, listen to me, Mungu alipoumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa na utupu, rafu giza lilikuwepo everywhere. And then later Mungu anatafuta location. Kwa nini Mungu akwenda kwenye nchi kavu akakaa? Kwa nini alichagua location ya kwenye maji? Mungu alielewa kabisa roho yake kienda kukaa kwenye maji, giza litaondoka. Giza ni symbolic of death. Giza ni ishara ya mauti. And then Mungu kwa mara ya kwanza anazungumza, anasema let there be light. Wherever you are, iza uko ofisini, uko kazini kwenye ajira, uko liko jajiri, iza uko nyumbani leo jaenda ofisini. Hear me today in the mighty name of Jesus. Kuna saa unaweza ukapakiwa mahali, kama ni gari watu wakaeka P, wakavuta na handbrake. Listen to me. Kama ni gari watu wakaweka P, parking, alafu wakavuta na handbrake, wakaizima. Wakasema kabisa, you won't go far. With the voice of authority. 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 Kuna watu kwenye maeneo yenu ya kazi umewekewa health P, wamekupack kwenye ile eneo la kazi. You have been there for so long. Umekaa kwenye hizo responsibility za kazi kwa muda mrefu sana. Na umekuwekea handbrake. Na giza ndio ambalo limetawala. Giza ndio ambalo limetawala. Umepakiwa kwa muda mrefu. Hakuna promotion yoyote. Hakuna promotion yoyote kwenye ilo eneo lako la kazi. Hakuna promotion. With the voice
of authority, kwa sauti yenye mamlaka kwenye ilo eneo lako la kazi. Kwa sauti yenye mamlaka kwenye ilo eneo lako la kazi, I change your level. I change your level. Naibadilisha level yako kwenye ilo eneo lako la kazi. Nabadilisha level yako. Your level have to change. Naibadilisha level yako ya kazi. Apo likozuiliwa, naibadilisha level yako ya kazi. Apo ambako umekuwekea handbrake, apo ambako years and years you are there, miaka na miaka uko hapo, miezi na miezi uko hapo, mahali ambako iko mbacho na kifanya, imefika mahali you are tired, imefika mahali umechoka, kwa sababu hakuna kitu kipya ambacho unajifunza. You always doing the same thing. Umestaki kwenye hilo eneo. Umestaki kwenye hilo eneo. Let there be light. Na iwe nuru. Giza liakuachie. Giza likuachie. Baraka zako zimefichwa kwenye hilo eneo. Baraka zako zimezuiliwa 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 kwenye hilo eneo. In the mighty name of Jesus, let there be light. Any words, maneno yote yale ambayo yalitamkwa, na hayo maneno yalipotamkwa yalibeba symbolic yawe kukaa kwenye hilo eneo moja la kazi kwa muda mrefu. Yale maneno ambayo yalitamkwa against you, yale maneno ambayo yalitamkiwa against you, where are those words? Kuna maneno ambayo yalitamkiwa, kuna maneno ambayo yalitamkiwa, kuna maneno ambayo yalitamkiwa, kuna sauti ya maneno ambayo yalitamkwa kwako ya kwamba hautaweza kwenda mbali, ya kwamba hakuna badiliko lolote ambalo utali experience katika kazi yako au katika biashara yako. Na mimi natamka siku hii leo with the voice of authority, kila neno liliotamkwa, kila neno liliosemwa, na ilo neno likatengeneza nguvu halisi ya kiroho ya giza kuweka makao, kila giza liliweka makao kwako kwenye ilo eneo uliopo. Watu hawakuoni. People that don't see you. Watu hawakuoni. Promotion hazikuoni. Ongezeko la mshahara halikuoni. Safari za kikazi hazikuoni. Wateja hawakuoni. Fedha haikuoni. With the voice of authority, let there be light. Any evil spirit, any evil spirit, any evil spirit behind your stagnation, ya kukaa mahali ambako umekuvutia handbrake, any stagnation kwenye hilo eneo, any stagnation, listen to me, jiwe ndo haruwezi kutoka mahali paka liamishwe. Lakini mwanadamu ni mtu ambaye lazima awe flexible. Lazima awe flexible. Kuna flexibility ambayo leo Mungu lazima aiachilie kwako. Kuna namna wamekubana kwenye flexibility. Watu hawakuoni. Watu hawakuoni. Kila ambaye yuko kwenye location ya kazi, lakini watu hawakuoni. Kila ambaye biashara yake ionekaniki. Kila ambaye kampuni yake ionekaniki. Kila mbaye ana ujuzi lakini aonekaniki. Let there be light. Mwanga ukiwasili kwenye eneo,
hata yule ambaye alikuwa aonekaniki anaanza kuonekanika. Let there be light. May people start to see you. May people start to see you. Watu waanze kukuona sasa. Ninaachilia mwanga. Ninaachilia mwanga. Naposema hivi naachilia mwanga, kuna watu nasikia vichomi kwenye vifua vyao upande wa kushoto. Naposema naachilia mwanga, ninaachilia mwangaza. Let there be right. Kuna vichomi ambavyo watu wanavisikia kwenye vifua vyao. In the mighty name of Jesus Christ. Kila kichomi ambacho unakisikia, let there be light. Iko kichomi ambacho unakisikia, ndio ambacho kimetengeneza stagnation yako. Iko kichomi ambacho unakisikia, ndicho ambacho kimekutengenezea stagnation. In the mighty name of Jesus, I command it right now. I command it right now. You need God in your office. That's why I command the power of God with the right. Nguvu za Mungu na mwangaza vikushikie kwenye hilo eneo. In the mighty name of Jesus Christ. Kila stagnation ambao umekewa kwenye hilo eneo. Na kuna watu that are so happy to see you are there. Kuna watu that are so happy wanapoona kiwango chako cha mshahara ni ule ule. Wanapoona safari za kikazi ya uendi. Wanapoona 10 years you are there, hauja achieve chochote. Wanapoona you don't excel kwenye career. Wanapoona hauna progress yote kwenye career. Do kwenye sura zao, wanacheka na wewe. Lakini behind the scene, kuna roho ambazo zinasababisha usiweze kuinuka. In the mighty name of Jesus. Katika location yako, roho wa Mungu anakuja kwenye location. Kuna watu unasikia kichwa kinavuta sana. Kuna watu unasikia upande mmoja wa kichwa kinapata shida sana. Kuna unasikia upande mmoja wa kichwa especially wa kulia, mwingine ni upande wa kushoto, unaona kunavuta sana. Unaona kunavuta sana. There is something God is doing. Kuna kitu Mungu anakifanya. Let there be light in the mighty name of Jesus Christ. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Shakarabo sokoya. Zandaya masa. Nokomosi kamanda. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Kuna vitu ambavyo vimekwama. Hebu speak after me. You just speak after me. You just speak after me. Speak after me. Speak after me. Sema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila giza niliwekewa kwenye eneo langu la riziki. Kila giza niliyowekewa. Kila giza niliyowekewa kwenye eneo langu la riziki. Kila giza niliyowekewa kwenye eneo la riziki. Kila giza niliyowekewa kwenye eneo langu la riziki. In the mighty name of Jesus, kila giza niliyowekewa kwenye location yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila giza niliyowekewa, leo nalitoke. In the mighty name of Jesus Christ. Kila giza ambalo nimewekewa. Sema kila giza ambalo nimewekewa kwenye eneo langu la riziki. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
kila giza nalitoke. Sema katika jina la Yesu Kristo. Giza lilowekwa kwenye vyeti vyangu. Giza lilowekwa kwenye vyeti vyangu. Giza lilowekwa kwenye CV yangu. Giza lilowekwa kwenye leseni ya biashara yangu. Giza lilowekwa kwenye leseni ya biashara. Giza lilowekwa kwenye vyeti. Kila giza lilowekwa kwenye vyeti vyangu. Kila giza lilowekwa kwenye vyeti. Kila giza lilowekwa kwenye license. Kila giza lilowekwa kwenye any document inayonihusu. Sema kila giza lilowekwa kwenye any document inayonihusu. Kila giza leo naliondoke. Speak after me. Kwamba kila giza lilowekwa kwenye any document. Kila giza lilowekwa kwenye document yoyote ile. Iwe ni document ya kazi, iwe ni ya biashara, iwe ni ya kazi, iwe ni CV, iwe ni tenda, iwe ni tenda uliomba. Sei kila giza lilowekwa, nuru ya Mungu ingie kwenye giza. Nuru ya Mungu na ingie kwenye giza. I speak light right now. Light right now. Let there be right kwenye the document. Let there be right kwenye the document. Let there be right in kwenye the document. Let there be right kwenye the document. Kila giza liwekwa kwenye the document. Giza liondoke sasa. Giza li sign out. Sema kila giza lilowekwa kwenye document zangu, giza li sign out. Giza sign out. Sema in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu kuu. Sema kwa jina la Yesu lilio kuu. Kira stagnation yoyote ambao ipo kwenye kazi na yopaswa kuiendea au niliopo sasa kwenye biashara, kira kukwama ambako sababu yake ni document, mahali popote ambako kuna document ambazo zinatakiwa zipitishwe lakini giza likazuia hizo document, leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hizo document ziachiliwe. Ziachiliwe in the mighty name of Jesus Christ. Sema kila mkate wa riziki yangu. Sema kila mkate wa riziki yangu. Sema kila mkate wa riziki yangu ya kila siku ambayo imefungwa katika document, katika zile document ambazo zinatakiwa zipitishwe, riziki yangu iongezeke. Riziki yangu iongezeke. Kila document ambayo imezuiliwa, ofisi yoyote ambayo document yangu imezuiliwa, kila nguvu ya giza kuu lilioko nyuma ya document zangu kuzuiliwa, damu ya Yesu Kristo na mwangaza wa Mungu aliye hai vifanye vita kwenye hayo maeneo. Yes, naona mwangaza ukipambana kwa ajili yako. Let there be light. Naona mwangaza ukipambana kwa ajili yako. Nauona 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 mwangaza wa Mungu aliye hai ukifight kwa ajili yako. Ukifight kwa ajili yako. Kuna document zako zimezuiliwa mahali.
kuna document zako zimezuliwa mahali. Na hizo document, hizo nyaraka ndo zimebeba baraka zako, za riziki yako ya kila siku. Even me right now, I speak and I declare in the mighty name of Jesus Christ, hizo nyaraka zako ambazo zimebeba riziki ya mkate wako, umkate lazima uongezeke, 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 in the mighty name of Jesus Christ. Father, in the mighty name of Jesus, I command the power of right. Karabasa karabasada. Zondo roko zita ya masha. Narabasa karabashaka. Rabasaka taya. Kila giza lilio kutenga. Speak after me. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila giza lilio nitenga na eneo langu la baraka ofisini, eneo langu la baraka kwenye biashara, eneo langu la baraka kwenye kazi, kila giza lilio tawala leo, nuru initenge na lile giza lilio nishikilia. Nuru initenge na lile giza lilio nishikilia. Kuna eneo ambalo giza limekuhold. Kuna eneo ambalo giza limekuhold. Kuna eneo ambalo giza limekushikilia. Even me right now, kila eneo ambalo limebeba riziki yako, riziki ambayo ni ya ongezeko, lakini giza limekushikilia katika hayo maeneo, I command today in the mighty name of Jesus Christ, nguvu za Mungu zipite kwenye hayo maeneo, nuru ya Mungu ipite kwenye hayo maeneo, nuru ya Mungu isafiri kwa haraka kwenye hayo maeneo ambako giza limekutenga, giza limekutenga na baraka zako kwenye kazi. Giza, roho Mungu anashuka kwenye hiyo kazi, mwangaza wa Mungu kwenye hiyo kazi. Na mimi kwa mamlaka nilionayo, ninakutenga na giza. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Speak after me. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila giza ambalo linasababisha na experience failure kwenye kazi, leo giza lilokaa kwenye eneo ambalo nina experience failure, ilo giza nalitoke sasa, in the mighty name of Jesus Christ. Kuna watu nyaraka zenu za kazi zilizuliwa kwa muda mrefu. Kuna watu document zenu za kazi zimezuliwa kwa muda mrefu. Kuna watu documents za kazi zimezuliwa kwa muda mrefu. But after this prayer of blessing hour, I see document nyaraka, I see hizo barua zikipitishwa kwa haraka zaidi.
I see barua zikipitishwa kwa haraka zaidi. Ninaona jina lako linaingia katika discussion of sin kwako. I see your name likiingia kwenye discussion za panel of sin. Na ninaona watu wanakufanyia vetting. Na all of them wanasema you deserve. Let there be light for you. Let there be light for you. Today it's a Friday. As we end up this work, I see panel ya watu wanaka. Wakisema, tufanye kazi na hii kampuni. Tufanye biashara na watu. I see God akiweka nuru kwenye macho yao. Na watu wataona ukubwa ulionao. Na wataona si wewe ambaye unawahitaji, ni wao wanaokuhitaji zaidi. Listen to me. I want you to understand me very well. I know unapitia a certain crisis kwenye biashara yako. I know you have the campaign. Una kazi nyingi za kudeliver, lakini imekuwa tofauti sana this time. But listen to me. Mungu anaenda kukuinuria watu. Watu ambao ndani ya macho yao inuru inaenda kumulika. Na inuru inavumulika, hao watu they will speak and they will say ya kwamba we are the ones tunamuhitaji fulani, tunahitaji kampuni fulani, tunahitaji watu fulani kufanya nao kazi kuliko wao wanavyotuhitaji. I speak light in the mighty name of Jesus. Listen to me. The same people ambao waliona weakness katika ufanyaji wako wa kazi, katika uwezo wako wa kudeliver kazi, the same people Mungu anaweka nuru kwenye macho yao na nuru katika mawazo yao, and then wanaanza kukuona they want you, wanaanza kukuona wanakuhitaji kupita kawaida. Listen to me. Hautangaika na nyaraka yoyote. Wao watashughulika na kila kitu. And this time, the offer unayoenda kupata ni 4 times, 5 times, 10 times ya ile ambayo unaipata over recent. In the mighty name of Jesus Christ, Let there be right. Mungu ananiambia, the Lord is telling me, kuna watu wanawapa the new experience. New experience kwenye kazi zao. New experience kwenye biashara. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. I speak blessing over blessing. I release more blessing. Receive more blessing over blessing in the mighty name of Jesus Christ. I release more blessing. It's a blessing hour. It's our blessing hour. Receive more blessing in the mighty name of Jesus Christ. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya mchana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya mchana. Glorify the name of the Lord.
glorify the name of the Lord. Chukua sadaka yako. Kuna namba ambayo inapita ya sadaka. You can take your offering. And then speak with me. Sema Baba katika jina la Yesu Kristo. Sadaka hii kakae kwa ajili ya kazi yangu. Sadaka hii kanilinde katika kazi za mikono yangu. Sadaka hii kanitegemeze katika kazi za mikono yangu. Warani si experience failure kwenye kazi za mikono yangu. Sadaka, stand for my protection. Stand for my security. Stand for my protection. Sadaka, kaa kwa ajili ya ulinzi wangu. Kaa kwa ajili ya ulinzi wangu. Kaa kwa ajili ya ulinzi wangu. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Kwa namba iko hapo, tachiria sadaka yako. Na chiria sadaka yako, andika. Blessing. Andika baraka kwenye kazi, katika kazi zangu. Baraka katika kazi. Kachiria sadaka, andika baraka katika kazi. 2024. Mungu ameniambia 3 months from now, atainua majiant. Chochote ambacho kimetokea wakati kwa tunaomba, hebu tuandikie hapa kabla tujatoka online. Chochote ambacho kinatokea, chochote ambacho kimetokea, tuandikie hapa kabla tujatoka online. Chochote ambacho kimetokea, nini ambacho kimetokea, nini ambacho kimetokea, nini ambacho kimetokea kwenye eneo lako la kazi, nini ambacho kimetokea ukiwa unaomba. Wengine mlikuwa kwenye gari muda lunch time, wengine mliamua kuji isolate. Andika nini ambacho kimetokea. Andika nini ambacho kimetokea. I bless you all. I bless you all. Andika kitu gani ambacho kimetokea. When it is your time, it is your time. When it is your season, it is your season. Andika kile ambacho kimetokea. Andika kile ambacho kimetokea. What I believe, this is a new season. Andika kile ambacho kimetokea. Andika kile ambacho kimetokea. Andika kile ambacho Mungu amefanya. Hallelujah. Andika kile ambacho kimetokea. Andika kile ambacho Mungu amekifanya. I speak grace of all times. I speak grace of all times. I speak grace of all times. Grace of all times. I speak favor. I speak favor. Na kubariki kwenye eneo lako la kazi uliopo. Na kubariki kwenye biashara. Kwenye eneo lako la kazi. Kwenye na Mungu Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Asante, yeah.